Bwana omwimbia Bwana mbinguni kuna wenye uhai wanne Bwana omwimbia Bwana wakisema ambayo umeisogeza mbele zako sahihi ili upate kunena na kila mmoja sawa sawa na ulivyokusudia kunena nawe. Roho Bwana, karibu katika uwanja huu, karibu na neema yako, karibu na uwepo wako, karibu na utukufu wako, karibu na hekima yako yote ya kunena. Nitumie kama chombo chako kuwakilisha ujumbe huu kwa yoyote ambayo umemkusanya mahali hapa na aliyoko mbali anayetusikia kwa njia ya vyombo, ili angalau wawe kumoja ambaye atabadilishwa na ujumbe huu na akakupendeza na hatimaye akaingia mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo, ninalitakasa anga na ardhi ya mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Na ninafunika anga na ardhi ya mahali hapa kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu, ninakata mawasiliano ya kipepo angani, nchi kavu, baharini na mahali pengine popote ambapo angeweza kufuatilia mkutano. Katika jina la Yesu, ninaomba fahamu za watu zikatiwe nuru wakapate kuelewa na yale watakayoyasikia.
na neema juu ya neema ikawe juu yetu katika kuyapokea na kuyatendea kazi maneno yako katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Asante sana. Asante sana. Karibu kai. Asante waimbaji. Mungu awabariki. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ah, mchungaji alisema ukisikia Bwana asiyosema amen. Yaani mchungaji hata nusu saa haijaisha umeshasahau. Bwana asifiwe. Hebu piga amina kubwa, Bwana asifiwe. Hebu rudia amina yenye afya, Bwana asifiwe. Hebu rudia amina ya mtu aliyeokoka, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zaidi kumsalimia jirani yako, muulize, mwambie baridi ya nini? Bwana asifiwe sana. Ukiona uwezi kusema amina, una baridi ya kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua kinachosema amina sio mdomo, ni moyo. Moyo ukiwa wa baridi, amina huwa hamna. Ukiona mtu anatabasamu sio mdomo unatabasamu, ni moyo. Bwana asifiwe. Mzalimie jirani yako, mwambie moyo wako uchangamke. Moyo uliochangamka ni dawa. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ah, ninamshukuru Mungu sana kwa majina, naitwa Mathayo Ngo, nafikiri ni mwenyeji huko. Mimi ni mtoto wa huko. Kabisa. Nimehubiri miaka mingi sana huko. Tangu nikoka kijana kadogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuandalia tena meza hii ya siku nane kwa upendo wake. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Bwana ambao wameweza kujipanga wakafanya maandalizi haya. Ukiona tuko hivi, kuna watu ambao wamesababisha tukawa hapa. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kujitoa kwao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nishukuru uongozi wa kijijiki. Nishukuru diwani wetu, nimemuona pale rafiki yangu. Wasiku nyingi sana tangu nyakati hizo tukiwa vijana wadogo. Mpaka sasa tunaelekea kuwa watu wazima sana, karibia na kuwa wazee. Tunamtukuza Bwana. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimshukuru Mungu kwa kila aliyefika. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wake aliyetufungulia ratiba yetu. Ni mara ya kwanza kumuona nafikiri. Mungu akubariki baba. Una kitu cha Mungu uko ndani. Ana kitu cha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikushukuru wewe, maana wewe usingekuwepo huu mkutano usingekuwepo. Yaani tukifunga vyombo hapa, ukikosekana tunavifunga tunarudi Arusha. Lakini vyombo viko kwa sababu upo. Hebu msalimie huyo mgeni rasmi, mwambie karibu mgeni rasmi. Huyo ndiye mgeni rasmi wa mkutano huu. Kwa ajili yake huu mkutano umekuwepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi kwa ajili ya muda wetu, nikukaribishe kwenye somo na kwenye neno la Mungu la sahihi. Jambo nitakaloongea na wewe ni juu ya moyo wako na Mungu wako. Uhusiano uliopo kati ya moyo na Mungu. Uhusiano uliopo kati ya moyo wa mwanadamu na Mungu. Na ni mkutano wa nje, lakini utakuwa mkutano semina zaidi. Maana yake nitafundisha zaidi. Hata kama ndani yake nitahubiri, lakini nitafundisha zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ukielewa somo hili, utapiga hatua kubwa sana kiroho. Bwana asifiwe. Uwezi kuwa kiroho zaidi ya kiwango moyo wako ulivyo. Kila mtu yuko hivyo alivyo kiroho, yuko hivyo alivyo kimwili kwa sababu ndivyo moyo wake ulivyo. Ukitaka kumbadilisha, mahali pekee ambapo unaweza kumbadilisha mtu na akabadilika ni moyo wake. Hujabadilisha mtu moyo, huwezi badilisha maisha yake. Kwa sababu kila mtu yuko hivyo alivyo kwa sababu ndivyo moyo wake unasoma. Ukitaka kujua mtu moyo wake unasoma nini, angalia yukoje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na uwezi mbadilisha mtu alivyo mpaka umeingia kwenye system ya moyo wake na kuanza kuchokonoa moyo wake na zile password zilizomfunga akafanana alivyo. Password za moyo zikiwa tofauti, mtu anakuwa wa tofauti. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Software zinazoongoza maisha yako ziko ndani ya moyo wako.
na moyo wako unasoma kila ambacho kiliingia tangu wakati ulipoanza kupambanua kujua jema na baya, ndipo software zilipoanza kusoma kwenye moyo wako, na ndizo zinazokufanya uwe ulivyo. Na Mungu akitaka kukupata, Mungu hajakupata mpaka amepata moyo wako. Kuna mtu mmoja anaongea naye. Ili Mungu ampate mtu, lazima kwanza upate moyo wake. Ndio maana kwenye Methali sura ya 23 mstari wa 26 anasema, mwanangu nipe moyo wako. Kwa nini? Hajakamata moyo wako, hajakukamata wewe. Kuna mtu ninaongea naye. Anasema mwanangu, manake ni mwana lakini ambaye moyo bado haujakamatwa. Ngoja nikwambie, Yesu akikamata roho yako peke yake, bado jehanamu na wewe haiko mbali. Nisikilize vizuri. Kuna watu wameokoka, unaweza ukawakuta jehanamu. Si kwa sababu walitaka kwenda jehanamu, kwa sababu mioyo yao haikubadilika walipookoka. Kuna mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye. Unapata garantii ya kwenda mbinguni pale ambapo moyo wako umeshakamatwa na Mungu. Wewe nakwambia, Biblia inasema, heri wenye moyo safi, sio wenye roho safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Kinachokupa kumuona Mungu sio roho yako, ni moyo wako. Shetani akitaka kukutenga na Mungu, kabla hajachafua roho yako, anachafua kwanza moyo wako. Biblia inasema itakaseni mioyo yenu. Hajasema takaseni roho zenu kwanza, mioyo kwanza. Kwa sababu kinachochafua kingine ni moyo, unachafua roho. Moyo ukiwa safi, roho na yenyewe inakaa safi. Huwezi kuwa mtakatifu zaidi ya moyo wako ulivyo. Kwa sababu mfumo mzima wa maisha ya mtu uko kwenye moyo wake. Ndio system ya maisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie moyo wako ni wa muhimu sana mbinguni. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ni mzuri ni moyo wake. Ukiona mtu ni mbaya ni moyo wake. Ndio maana utasikia sema, "Aise, huyu mtu ana moyo mzuri." Kwani ulishawahi kuona ni mweupe au ni mweusi? Nini kinakuonyesha kwamba mtu ana moyo mzuri? Aina ya maisha, aina ya tabia, muonekano wake, ongea yake, ina tafsiri moyo wake. Kama kuna mtu mwenye moyo mzuri, kuna mtu mwenye moyo mbovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie moyo ni injini ya maisha yako. Gari hata kama mabati yake ni mapya kiasi gani, kama injini imeshaharibika, hiyo gari haisogei. Kuna watu maisha hayasogei kwa sababu injini imeshapata shida. Na wanasukuma magari kweli ya maisha na maisha ya hedi. Injini imenoku. Tumekuja tuishushe alafu tuikarabate alafu gari irudi barabarani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu vya kuondoa na kuna vitu vya kuweka. Na hizi siku nane ni za ukarabati wa hiyo injini. Ili speed nyingine itokee. Bwana asifiwe. Maana inawezekana kuna mahali umepiga mark time kweli na unatamani kutoka hapo, lakini hujui ni nini kimekukwamisha. Ukikwama ndani umekwama nje. Na uwezi kwenda nje zaidi ya kiwango umeenda ndani. Na kinachokupa kwenda ndani ni moyo ulionao. Bwana asifiwe. Okay. Karibu kwenye kitabu cha Methali. Methali sura ya 4. Methali sura ya 4. Uhusiano wa moyo wako na Mungu na uthamani wa moyo wako mbinguni. Na uthamani wa moyo wako mbinguni. Methali sura ya 4 mstari ni ule wa 23. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote yalindaye, maana ndiko sitokako chemichemi za uzima. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nilisoma huu mstari, ni mstari ninaosoma kila wakati, lakini najua neno la Mungu ni jipya kila saa, hasa Roho wa Mungu anapohusika kukufundisha. Hivi ulishaelewa una vitu vingapi vya kiroho na vya kimwili? Una vitu vingapi? Bwana asifiwe sana. Kile unachokilinda kuliko vingine, maana yake ni cha thamani kuliko vingine. Maana yake moyo wako ni wa thamani kuliko vitu vingine vyote ambavyo unaweza kukompea nayo.
ukitaka kukombea cha thamani ulichobeba na ambacho mbingu inakithamini kuliko vingine ni moyo wako. Bwana asifiwe. Hajasema linda sana huduma yako. Hajasema linda sana chochote ulicho nacho. Anasema linda sana moyo wako, linda sana. Na maana yake katika eneo ambalo uwe makini nalo sana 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 kwa sababu ya uthamani wake kule kwa Mungu ni moyo wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kile kinacholindwa sana ni cha thamani sana. Na kile kinachohitaji ulinzi sana kinatafutwa sana. Kwani nikwambie, huwezi linda kitu kisichotafutwa. Chochote kinachohitaji ulinzi kina maadui. Na chochote kinachohitaji ulinzi maana kina thamani. Na kwa sababu ya thamani yake kinatafutwa. Wewe kwambie, huwezi tafuta kitu ambacho hakina thamani. Haya mawe ya kawaida utayakuta kila mahali, lakini huwezi kukuta Tanzanite kila mahali. Na huwezi pita nao umeiweka mkononi hivi, alafu unaionyesha namna hii. Maana yake unajua utafuatiliwa saa yoyote. Cha thamani kinatafutwa na cha thamani kinalindwa. Uthamani wa mtu ni moyo wake. Moyo wako ukipata shida, thamani yako imeshuka. Shetani akitaka kukushusha thamani, atashusha moyo. Na Mungu akitaka kukupandisha thamani, atapandisha moyo. Bwana asifiwe sana. Ukiharibikiwa moyo, umeharibikiwa pakubwa sana. Na ndio maana Biblia inasema linda moyo wako. Maana adui anauwinda usiku na mchana. Na wenyewe unatakiwa ulindwe kwa viwango ambavyo adui atapata nafasi. Nisaidie kumwambia jirani yako usimpe ibilisi nafasi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay. Sasa moyo kibiblia umenenwa kama nafsi na nafsi imenenwa kama moyo. Nataka nikuwekee msingi kidogo ili tutakapoendelea na hili somo uweze kulipata vizuri. Bwana asifiwe. Moyo kibiblia umenenwa kama nafsi na nafsi pia imenenwa kama moyo. Na mwanadamu ili awe mwanadamu akamilike ana vitu vitatu ndani yake. Ana vitu vitatu vinavyomfanya awe unavyomuona. Mwanadamu ana ndani na nje. Ndani wako wawili, nje yuko mmoja. Mwanadamu ni roho. Ana nafsi yani moyo, alafu anakaa kwenye mwili. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nafsi, roho, nafsi na mwili ndivyo vinavyomfanya mtu anayeitwa mwanadamu. Ili awe mwanadamu lazima awe na vitu vitatu. Lazima awe na roho, lazima awe na nafsi na lazima awe na mwili. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na katika hivi vitatu kiranja ni nafsi. Yeye ndio kiranja. Roho haina kazi mpaka nafsi imewajibika na mwili hauna kazi mpaka nafsi imewajibika. Kwa hiyo nafsi ndiye kiranja anayesababisha hawa wawili wafanye kazi. Mwenye nikwambie, nafsi ikikataa kuomba, roho haiwezi kuomba. Ndio maana kuna watu wengi wanatamani kuomba na hawawezi kuomba. Hii kuna mtu mmoja naongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huwezi kwenda zaidi ya nafsi yako kwenye bracket moyo wako. Ngoja kwanza tusome Biblia nikuweke sawa kidogo. Ili nitakapokuwa ninaongea, nikigusa moyo, ujue ninagusa wapi, na nikigusa nafsi, ujue ninagusa wapi. Mungu wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 9. Mstari wa kwanza mpaka wa nne. Kisha naomba nisomee na uwe sharp kidogo kwa ajili ya muda. Mathayo sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa nne. Kimuona mtu ni mzuri sana ni moyo wake. Ukiona mtu ni mkatili sana ni moyo wake. Ukiona mtu ni mlevi ni moyo wake. Ukiona mtu anafanya kituko chochote ni moyo wake unafanya vituko. Siku huo moyo ukibadilika vituko vinaondoka. Ndio maana huwezi muondoa mtu kwenye vituko mpaka umuondoa moyo wake. Ukiona mtu ni mjeuri sana ndivyo moyo wake unasoma. Ni software.
Bwana asifiwe. Ukiona mtu ni mtaratibu, ndivyo moyo wake ulivyo, ni programu inasoma. Tuko hapa tuna uprogramu wa moyo ufanane na Bwana. Maana ukishafanana na Bwana wewe ni wa mbinguni. Kabla moyo wako haujafanana na Bwana, una 50-50 ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu hujifunua kwa mtu kulingana na moyo wake ulivyo. Ndio maana Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi kutoka kwa Mungu. Maana yake Mungu huajibu mtu, Mungu anajibu moyo. Ili Mungu alete majibu lazima maandalizi ya moyo yawepo. Kama maandalizi ya moyo ni mabaya, Mungu anaficha majibu. Ukiona Mungu ajibu maombi, sio kwamba hujaomba. Kabla Mungu hajajibu maombi uliyoomba, Mungu anajibu moyo wa muombaji. Kuna mtu anaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Biblia inasema hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu utuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Mstari unaofuata wa 27 wa kitabu cha Warumi 8 anasema na yeye achunguzaye mioyo. Hajasema na yeye achunguzaye roho. Roho anaomba, lakini Mungu haamwangalii roho anayeomba, anaangalia moyo wa anayeombewa. Kwa hiyo ukiona maombi yanajibiwa, maana yake moyo uko sawa. Moyo ukipata shida na maombi yanapata shida, haijalishi umeomba masaa matatu, Mungu ashawishiwi na masaa. Mungu anashawishiwa na moyo. Mungu ashawishiwi na kufunga. Mungu anashawishiwa na moyo. Wana wa Israeli walifunga, Mungu akawaambia hivi, huu ndio wakati wa kufunga wakati mioyo yenu iko vibaya vibaya namna hii? Kawaambia nendeni katengenezeni mioyo yenu. Soma kitabu cha Isaya 58 utakuta hapo. Walikuwa kwenye maombi ya kufunga, Mungu anawaangalia na washangaa sana. Mnafungia nini wakati mioyo ni mibovu? Ukifunga na moyo mbovu umejinyima njaa. Umejinyima tu chakula ni njaa tu. Una tofauti na mtu alienda machungani alafu akachelewa kula. Msalimie jirani yako mwambie hivi, unafungaga au unajishindisha njaa? Kuna watu wanafikiri wanafunga kumbe wanajishindisha njaa. Na ndio maana unafunga mpaka unafungua, lakini vitu havisogei. Aina ya moyo. Ndio maana Mungu amekuleta hapa ni gereji. Huu mkutano ni gereji. Msalimie mwenzako mwambie gereji imeanza. Mwambie mpaka Jumapili hilo gari litarudi barabarani liko nzuri sana. Hebu nipungie mkono kama nimeongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, karibu rafiki yangu soma. Mathayo 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Natazama wakamletea mtu mwenye kupooza akiwa amelala kitandani. Naye Yesu alipomuona, alipoiona imani yao, alimwambia mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Natazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Yesu ali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu moyoni mwenu? Asante sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna kitu nataka wewe. Hebu soma mstari wa 3 na 4. Natazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao. Wakasema nafsini mwao. Nafsini mwao. Hapo amenena kama nafsi. Ehe. Wakasema nafsini mwao. Huyu anakufuru. Huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao, yeah, akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Sasa Yesu hajasema mbona mnawaza maovu nafsini mwenu. Anasema mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu. Walisema moyoni. Kuje nikwambie. Yesu hahitaji useme na mdomo ndo ajue unasema nini. Hata mdomo usipoongea, Yesu ameshajua umeshaongea. Okay. Mwenye nikwambie, tunaongea kwa mdomo ili tuwasiliane sisi. Hatuongee kwa mdomo ili kuwasiliana na Mungu. Kabla hujaongea, Mungu ameshasikia. Mungu asikii sawa ukiongea. Mungu anasikia sawa umewaza. Okay. Nataka nikuweke sawa. Unajua kuna watu wengine wanafikiri Mungu anapata shida sana kuwapata. Mungu hapati shida kukupata. Ukitaka Mungu asikupate, usiwaze. Maana ukiwaza tu Mungu amesikia. Yaani sauti yako mbinguni ni mawazo yako. Sauti yako duniani ni kuongea na kinywa. Mungu hahitaji kinywa chako ili asikie. Anahitaji mawazo yako ili asikie. Kwa hiyo kila ukiwaza, Mungu ameshapata taarifa zako zote.
Ndio maana Daudi alisema Bwana amewaza amelijua wazo langu tokea mbali. Yaani tokea mbali Mungu ameshajua unaenda kufanya nini. Ndio maana ukiwaza tu Mungu anakurushia yale mawazo kwenye ndoto kama alivyomrushia Nebukadnesar. Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hawa watu waliwaza moyoni, hawakuongea, waliwaza moyoni. Ghafla zile taarifa zikamfikia Yesu. Yesu akasema, mbona mnawaza hivi mioyoni mwenu? Lakini ninachotaka uone mstari wa tatu amenena moyo kama nafsi. Lakini mstari wa nne amenena moyo kama moyo. Kwa hiyo mstari wa nne unaongea moyo kama moyo. Mstari wa nne wa tatu unaongea moyo kama nafsi. Bwana asifiwe. Okay, kitabu cha Marko. Marko pia, Marko. Marko sura ya pili mstari wa tano na nane. Marko sura ya pili. Na ndio maana unaweza ukakaa na mtu hapo, moyo wake unaongea kingine na mdomo wake unaongea kingine. Sio kila anayeongea mdomoni vizuri, moyo wake unaongea vizuri. Na ndio maana kujua mtu anayekupenda ukweli ni Mungu anajua. Mtu anaweza akawa moyoni anatamani akupe sumu, lakini mdomoni anakusifia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mdomoni ni mwingine na moyoni ni mwingine. Ndio maana Mungu waangaliage mdomo. Mungu anachunguza moyo. Kwa sababu mwanadamu ana unafiki mwingi. Anaweza akaongea kingine na anawaza kingine. Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Anaweza akawa mnyenyekevu sana mbele yako lakini moyoni. Ukimulikiwa huo moyo, na atukuzwe Mungu aliyeficha moyo. Tungekuwa tunakimbiana. Hivi kuna mtu anaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna vitu mtu anakuwazia saa mko kwenye kiti mnaongea. Kuna vitu anawaza kwa ajili yako. Mungu akifungua huo moyo utakimbia. Lakini mdomoni anaongea vizuri sana, anaongea vizuri sana, anaongea vizuri sana. Lakini moyoni anasema utanitambua, utanitambua, utanitambua. Ngoja nikwambie, wakati Kaini na Abeli walipokuwa wakienda uwandani, hakumwambia anaenda kumuua. Nafikiri alimwambia twende tukacheze. Mdogo mtu ya anafikiri anaenda kucheza na kaka yake. Hakuamini macho yake alipoona kaka amenyanyua sijui nilikuwa nilichuma au nilimti. Anasema kaka sasa yeye anataka kufanya nini? Kama alijikuta amenyosha miguu hapo amekufa. Lakini sawa akitoka nyumbani, mdogo wangu twende uwandani mdogo wangu. Mdogo wangu twende. Angekuwa anaongea kwa hasira asingeenda naye. Alikuwa anaongea huko anacheka. Sio kila anayecheka anakuchekea ni usalama kwako. Bwana asifiwe. Moyo ni ficho la siri. Moyo ni kichaka. Kimeficha mambo mengi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu muulize jirani yako mwambie hivi ulivyo ndivyo ulivyo kweli au uko ndani ni mwingine? Haleluya. Okay, okay. Ngoja asome tena. Kitabu hicho cha Marko. Marko, mtu sio halisi mdomoni, mtu ni halisi moyoni. Marko 2 mstari wa 5. Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwepo huko, wameketi, wakafikiri moyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiria hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Asante sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amerudia kipengele kile kile alichoongea kwa Mathayo, japo alikuwa anaongea na watu tofauti. Hawa watu Yesu aliponya.
kwa kumwambia mtu umesamehewa dhambi. Unajua walikuwa wanamuona Yesu kama chali tu fulani hivi. Si unajua alikuwa na miaka kama 30 mpaka 33 na nusu. Kwa hiyo alikuwa young sana. Kafla anamwambia wewe umesamehewa dhambi. Sema huyu bwana mdogo amezaliwa hapo tunamfahamu. Anasameheje dhambi hapo? Unajua wanawaza huko moyoni. Wala hawajamwambia kwa sababu walikuwa wanamuogopa. Najua ghafla ule moyo ukafunguka kwa Yesu. Yesu akasoma kile wanaongea. Akasema mbona mnaongea moyoni namna hii? Mbona mnaongea moyoni namna hii? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Najotaka uone ni kwamba anaposungumza moyo anazungumza nafsi, na anaposungumza nafsi anazungumza moyo. Naweka mahali ambapo somo hili tukiendelea sana utaelewa vizuri sana nitakapokuwa nalifundisha. Nisipoweka msingi mwanzoni, kule mbele tunaweza tusielewane vizuri. Kwa hiyo utakapokuwa ninazungumzia moyo, maana yake nazungumzia nafsi. Na ukiona nimeanza kufundisha juu ya nafsi, leo nazungumzia moyo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay. Sasa ngoja nije kwenye moyo, kwenye bracket nitakuwa nazungumza moyo na nafsi kwa mahali pengine. Moyo kiroho. Moyo kiroho. Ndiko mahali Yesu anakaa. Yesu akai rohoni. Yesu anakaa moyoni. Ili aweze kuhusiana na roho. Moyo ndio chumba. Mahali Yesu anakaa. Ili awe partner na roho yako. Kwa hiyo, ukivuruga moyo, ni kama unamfukuza Yesu. Huwezi kumlinda Yesu mpaka umelinda moyo. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Kitabu kile cha Waefeso. Kwa nini moyo? Kwa nini moyo? Kumbuka somo letu, ni uhusiano uliopo kati ya moyo wako na Mungu. Mungu anavyohusiana na moyo. Na umuhimu wa moyo wako mbinguni. Na namna ambavyo moyo utakukwamisha kwenda mbinguni na moyo utakupeleka mbinguni. Iwe umeokoka hujaokoka, kitakachokukwamisha kwenda mbinguni, mahali pa kwanza pa muhimu sana kuangalia ni moyo wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ninaongea naye. Okay. Kitabu cha Waefeso sura ya 3. Moyo wako ni mahali pa Bwana kukaa. Ndiko mahali Bwana anakaa. Waliompokea Bwana Yesu, nipungie mkono pale ulipo. Nipungie mkono pale ulipo. Okay. Hivi Yesu anakaaga wapi? Eh? Hao ni kwa sababu nimekuambia. Ulikuwa unafikiri Yesu anakaa rohoni. Yesu akai rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ila ana uhusiano na roho. Na ili aweze kuhusiana na roho ana mahali anakaa. Ili niweze kuhusiana na wewe kuna kiti nakalia. Moyo ni kiti cha Yesu. Ndiko mahali anakaa ili aweze kukaa na roho yako. Kilichomfanya Yesu aje ni roho yako. Lakini ile akae na roho yako kuna mahali anakaa. Mimi nikwambie, kinachofanya nije nyumbani kwako ni wewe. Lakini ili niweze kuongea na wewe kuna kiti. Pale nakaa pana mata sana ili niweze kuongea na wewe. Ukininyima kiti nitasimama na dakika chache nitaondoka. Huwezi mtunza Yesu mpaka umetunza moyo. Ukitaka kumvuruga Yesu, vuruga moyo wako. Ukivuruga moyo Yesu anakuacha. Wewe ni roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni roho, lakini ili Yesu aweze kukaa na wewe uliye roho, mahali pa muhimu sana panapompa kibali cha kukaa na roho yako ni moyo wako. Shetani akitaka kumvuruga Yesu atoke ndani yako, havurugi roho, anavuruga moyo. Moyo ukishavurugwa, roho yako inakosa kibali cha kuendelea kukaa na Yesu. Kwa hiyo Yesu anakaa nje. Ndio maana nasema tazama nasimama mlangoni na bisha. Mlango unakaa wapi? Unakaa kwenye moyo. Bwana asifiwe. Okay, kitabu hicho cha Waefeso 3:17. Efeso 3:17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Asante sana. Kristo akae wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kristo akae wapi? Akae rohoni mwetu, si sawa eh? Anakaa rohoni kwetu. Si ni roho ndio inazaliwa mara ya pili? Anakaa rohoni kwetu, ni sawa?
anakaa mioyoni mwetu. Manake mahali Yesu anakaa, ukisema Yesu Kristo karibu, huyo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mahali anaenda kukaa ni kwenye moyo. Pale ndipo mahali anakaa. Wewe nikwambie, chumba kikiwa kichafu, mwenye chumba anakimbia. Wewe nikwambie, uweze kumkaribisha mtu chooni. Hebu nipungie mkono wako kama kuna mtu unaongea naye. Mahali unapokaa ni mahali ambapo saa zote panahitaji usafi. Ndio maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Kwa nini? Hapo ndipo mahali anakaa. Akikuta pako vizuri anakaa, anajifunua sasa, anamuonekana. Mtu ni roho, anaonekana kwa roho yake. Ndio maana kuna watu walikuwa wanaisikia sauti ya Mungu sana. Sasa hii sauti ya Mungu kama vile imenyamaza. Moyo ukipata shida, Mungu ananyamaza. Moyo ukikaa sawa, Mungu anaongea. Urafiki wa mtu na Mungu ni vile moyo wake ulivyo. Bwana asifiwe. Biblia inasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Ndio maana anasema linda sana moyo wako. Kwa nini? Ndiko mahali nakaa. Ili niweze kukaa panahitaji ulinzi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, shetani akitaka kumfukuza Yesu, anaenda kwenye moyo. Na akishapata moyo, akishavuruga moyo, ameshavuruga mahusiano yako na Yesu mahali pakubwa sana. Roho yako haiwezi tunza mahusiano mpaka moyo wako umekaa vizuri na Bwana. Vile moyo wako ulivyo ndivyo roho yako na Bwana itakavyokuwa. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay. Kitu cha pili. Na kuwekea msingi, alafu kesho tutaendelea kujenga vizuri zaidi. Kitu cha pili. Moyo ni mahali pa network, pa sauti ya Mungu. Ili Mungu aweze kuongea na mtu, lazima moyo wake uwe umekaa vizuri. Moyo ukipata shida, sauti ya Mungu inadisapia. Ukiona mtu amsikii Mungu, sio kwamba hajaokoka. Kiroho chake kinakosa mawasiliano kwa sababu network hazipo. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, roho yako ni kama handset. Handset haina kazi kama hakuna mtandao. Mtandao unakaa kwenye moyo ili handset iongee. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye? Kuna mtu mmoja naongea naye? Au kama hakuna mtandao, simu yako itaongea tu kwa sababu ina line? Ili iongee inasababishwa sio na line peke yake, mtandao, mnara. Moyo ndio mnara. Ndio mnara wa kiroho unaounasa mawimbi ili roho yako iweze kusikia. Adui akitaka kuondoa sauti, anadili na mnara. Kuna watu minara yao imesha kongoronyoa. Halafu anasema mbona Mungu anaongea. Lakini saa hii nikikupigia simu saa huko kwenye network, siwezi kukupata. Lakini ukifika mahali pa network utaona kabisa missed call nyingi ambazo nilikupigia. Kuna watu kuna missed call nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Msalimu mwenzako mwambie huna missed call nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Maana kila Mungu akikutafuta hakupotagi. Kila akikutafuta huwa hakupotagi. Kila akikutafuta missed call. Hauko kwenye mtandao. Zalimia mwenzako mwambie tengeneza vizuri mtandao. Mwambie Mungu anataka kuongea na wewe sana, sio kawaida. Anasema anataka kuongea na wewe sana. Mwambie amekuja hapa ila akuseti, anataka kuongea na wewe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Ukiona kitu kinaanza kusogelea moyo wako, linda sana. Linda sana. Na mtihani wa somo unaanzaga na mwenye somo. Nilianza kuhisi mitihani ya somo hili mapema sana. Mapema sana.
Nikajua okay, ni somo lenyewe ndo mitihani yake inakuja. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako mwambie hebu linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Mwambie ndiko network zinakaa. Mwambie mnara unakaa hapo. Hapo ndipo dishi la kiroho linakaa. Bwana asifiwe sana. Ndipo dishi linakaa. Ndipo mitandao yote ya kiroho inakaa. Hapo ndipo vinasio. Roho yako inanasa kutoka hapo. Shetani akitaka kuharibu uwezo wako wa kusikia, haharibu roho yako, anaharibu moyo wako. Moyo wako ukiharibika, huwezi sikia sauti ya Mungu tena. Bwana asifiwe. Okay, kitabu cha Isaya 21. Tuanzie mstari wa sura ya 6 kwanza. Sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Isaya sura ya 6 mstari wa 6 na wa 10. Wa 9 na wa 10. Wa 9. Sura ya 6 Isaya mstari wa 9 na wa 10. Sita Isaya mstari wa 9 na 10. Ndio. Naye akaniambia, nenda ukawaambie watu haya. Enendeni, endeleeni kusikia lakini msifahamu. Endeleeni kutazama lakini msione. Zifanyeni akili za watu hawa zipumbae. Uyatie mazito ya uzito masikio yao na uyafumbe macho yao. Wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuwaponya. Okay. Ngoja nisome hii Biblia nilionayo. Kuna kitu kimeneno hapo lakini kwenye hii Biblia na wewe soma Biblia yako inawezekana. Najua sasa kuna tafsiri nyingi za Biblia. Tafsiri nyingine inaondoa maana ya tafsiri ya Biblia nyingine. Naomba nisome hii ya kwangu. Na ninaamini ya kwako inafanana na ya kwangu. Kwa baadhi ya watu wenye hizo Biblia. Anasema naye akaniambia, enenda ukawaambia watu hawa, fululizeni kusikia lakini msifahamu. Fululizeni kutazama lakini usione. Mstari wa 10. Anasema unoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, uyafumbe macho yao. Angalia anasema unoneshe moyo, maana yake masikio ili yasikie na macho ili yaone. Kinachosababisha ni moyo. Maana yake anasema kachokonoe moyo ili wakifululiza kusikia wasisikie na wakitazama wasione. Ukiona una maono tena, maono ni kazi ya moyo. Ukiona una sauti ya Mungu, maana yake sauti ya Mungu ni kazi ya moyo. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Ulimwengu wa roho ukitaka usiendelee kusikia, hauchokonoi roho yako, wanachokonoa moyo wako. Kwa sababu hapo ndipo mitandao inakaa. Ndiko senta ya Mungu kuongelea. Bwana asifiwe. Anasema unoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Kuja niongea na mtu mmoja aliyoko katika uwanja huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Shetani anaweza asikunyime kuja uwanjani, lakini akashika moyo wako usielewe na kitu kitakachohubiriwa kwenye uwanja huu. Ndio maana kuhudhuria kwenye mkutano sio kupata kile kinachohubiriwa. Ndio maana lazima ukija kwenye mkutano kama huu, mwambie Mungu, ninaomba nipe neema ya kuelewa na kile ninachokwenda kusikia. Kwa sababu unaweza ukaja hapa na mtandao umeshazimwa. Wewe kwambie, ukizima mtandao hakuna mawasiliano, hata kama nitakupigia tukiwa karibu namna gani. Kwa sababu kinachosababisha tuwasiliane ni mtandao wako na mtandao wangu kuwa on. Kama mtandao wako hauko on, mtandao wa madhabahu haukupati. Saa nyingine tunawahubiria watu kanisani tunafikiri wanatuelewa. Hawatuelewagi, ndio maana wengi hawabadilikagi. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Tunaweza tukahubiri tukafikiri mmetuelewa, kumbe mtandao ulikuwa umezimwa. Hebu muulize mwenzako, mwambie hivi, mtandao uko on hapo? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Bwana asifiwe. Yule ambaye mtandao huko ni huwa anaelewa vizuri sana. Na ndio maana watu wawili wanaweza wakaenda kwenye mkutano wa injili, wote wawili hawajaokoka, alafu mmoja akarudi ameokoka, mwingine akarudi hajaokoka. Kwa nini? Huyu mwingine mtandao ulikooni, huyu mwingine mtandao ulikuwa umesima. Kwa hiyo huyu uliokooni alihusiana na madhabahu vizuri akaelewa. Lakini yule uliokuwa umesima alikuwa tu anaangalia hivi. Atakachokwambia asiye yule mhubiri amehubiri. Lakini muulize nini umepata? Asiye amehubiri kweli. Maana kinachokupa kuelewa ni moyo wako, na Mungu aandae moyo wako katika kuelewa, kwa sababu kwenye kuelewa ndiko kwenye matokeo. Adui anajua ukielewa ndiko hatua inaanzia. Kila anayeelewa ana hatua, asiyeelewa huwa ana hatua. Wewe nikwambie, wewe uko hapo kwenye kiti umeokoka kwa sababu ulimuelewa yule mhubiri aliyekuhubiriaga siku ile. Kwa sababu ya kumuelewa ukasema nimeelewa, sasa nimeamua. Sema sasa nimeamua. Bwana asifiwe. Wale ambao hawakumuelewa walienda nyumbani, hawakuona wokovu ulionao. Na wote inawezekana mlienda kwenye mkutano unaofanana. Kwa nini mmoja akaokoka wengine wakarudi bila wokovu? Mmoja alielewa, mwingine network zilikuwa zimezima. Watu wengi sana wakifika mahali pa ibada, shetani anazima network zao ili wasije wakafika mahali wakasikia, wakaelewa, wakaamini, wakaponywa. Bwana asifiwe. Yesu alikuja akiwa Mungu, anawahubiria na mambo makuu anaona, lakini network zimezima. Wayahudi hawakumuelewa. Mtu ambaye network zimezima, hata kama kiwete hapa atatembea, hata kama mfu atafufuka hapa, wala uwezi mgeuza kwa sababu ya jeneza kuachia mtu. Wewe fikiria Lazaro amefufuka, mtu aliyekaa kaburini siku nne, badala ya wote kumtukuza Mungu, wengine anasema twende tukamuue Lazaro kwa sababu kwa ajili ya Lazaro watu wengi wanamwamini Yesu. Akili zilizozimwa, mitandao imezimwa kichwani. Hebu muulize jirani yako, mwambie mtandao wako uko huko. Adui hadili na mtu kuja mahali. Anadili na mtu kuelewa. Anadili na mtu kuondoka na kitu. Na ili asielewe, anajua network huwa zinakaa wapi. Wanaenda pale kwenye mnara wanazima. Lazima kaa hapo, lakini mnara unasi chochote. Mhubiri atahubiri lakini hakuna connection. Ni kama mtu anakupigia simu, hakuna connection, mnara wako hausomi. Kila mtu ana mnara wake wa kiroho unaomuunganisha na ulimwengu wa roho. Kila mtu ana moyo unaomuunganisha na ulimwengu wa roho kama mnara. Anavyoelewa mwenzako hapo sio ndivyo unavyoelewa wewe. Wewe unaelewa kwa namna nyingine. Aliyekaa jirani yako hapo hapo naye anaelewa kwa namna nyingine, kwa sababu mtandao haufanani. Kwa huku duniani tungeweza kusema wakwako ni Voda, wa mwenzako ni Airtel. Sasa wavoda unasoma waeteli labda umezima. Wewe unafikiri mwenzako anaelewa unachoelewa? Haelewi. Zali mjirani yako mwambie hivi, mtandao wako unasoma? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema unonosheni moyo wa hawa ili wakisikia wasielewe. Sio kwamba wasisikie. Mtandao usinasi. Mtandao usikamate. Vitu vipite tu. Sangira wengine wanaweza kaangalia. Hivi yule mhubiri anapiga nini kelele pale? Wao wengine wanafikiri ni kelele inapigwa. Waenda mbinguni hawajui ni kelele. Waenda mbinguni wanaona ni chakula, kwa sababu wao ufahamu wao uko connected. Mitandao yao yote iko on. Inakamata kila kinachokuja. Kinaingia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akujalie mtandao wako usizimwe hata siku moja. Hii ni Mungu akikutafuta akupate haraka. Bwana asifiwe.
Okay, kitabu hicho cha Isaya tena. Isaya. Sema moyo ni mahali pa kumsikia Mungu. Yeah, kuna watu anasema siku hizi simsikii Mungu. Yaani siku hizi naota ndoto kwa shida. Wamesha zima data. Isaya 21. Mzalimia mzako kumwambia washa data utapatikana. Sinajua ukiwasha data hakuna messages zinaingia. Ukiwasha data tu zote zinajirundika. Jamali zima data. Aja kunyang'anya simu. Ni data tu ameondoa. Simu bado unayo. Ukiwasha data sasa hivi messages zitaanza kuingeza mbinguni. Mzalimia mzako kumwambia huu mkutano umekuja kuwasha data. Zilizokuwa zimezimwa kwa temporary. Kuna mambo ulikutana nayo data zikazima. Data zikazima. Mungu kila akikutafuta, jamani, nimemtafuta huyu mwanangu, simpati, data haisomi. Hivi data ukizima, nikikutafuta kwa WhatsApp nakupata eh? Na imo sikupati. Lakini data zikiwa chap. Kuna watu ni chap, sauti hiyo hapo. Yaani wao hawataki wakalali ili waote ndoto. Mtandao uko ni kila mahali. Kila mahali wanapatikana. Sasa kuna watu wengine ni ile TTCL ya zamani. Si unaikumbuka ile TTCL ya zamani? Kwamba huko ofisini hakuna mawasiliano. Na kuna watu wasipolala wakaota ndoto hakuna mawasiliano. Maana wanaishi na TTCL. Ile ya zamani ya kukoroga hivi. Mzalimia mwenzako mwambie siku hizi tumeendelea mwambie tunaza mkononi. Hey, Mungu anatakiwa akupate popote. Ukiwa jikoni anakupata. Ukiwa barabarani anakupata. Ukiwa umelala anakupata. Ukiwa macho anakupata. Ukiwa unatembea anakupata. Hey, unatembea na mtandao ambao unapatikana popote saa yoyote. Nisaidie kumsalimia huyu jirani yako mwambie washa data. Washa data, mbingu inakutafuta wewe, ina majukumu na wewe. Ina maagizo na wewe. Ina mambo mengi wanataka wapitishe kwako, data umezima. Sema moyo ni mahali pa mawasiliano. Moyo ni mahali pa mawasiliano. Kitabu cha Isaya 21. Mstari wa pili mpaka wa nne. Ili Mungu aongee na wewe, lazima uwe na moyo ambao unaweza ukakomunikate na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unafanya kazi na moyo kwa asilimia kubwa sana kuliko eneo lingine. Ndio maana nasema lindieni hapo. Nilindieni hapo. Hapo pakizima kila kitu kimezima. Pakiwa oni hapo kila kitu kiko oni. Roho yako haiko oni mpaka moyo wako uwe oni. Kuna mtu mmoja naongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Isaya 21. Nimeonyeshwa maono magumu. Atendaye hila, anatenda hila. Mwaribu anaharibu. Panda juu ya Elam, usuru Umedi. Mimi ninakomesha maombolezo yake yote. Kwa sababu hiyo, viuno vyangu vimejaa maumivu. Utungu umenishika kama utungu wa mwanamke azae. Ninaumwa sana. Nisiweze kusikia. Mzalimia mwenzako mwambia, moyo ukianza kuuma, mwambia network huwa zinazima. Mwambia inazima data. Ukishaanza kuuma moyo, ukikutana na kitu kimekuvuruka moyo ukaanza kuuma, data huwa zinazima. Kwa namna ambavyo mbingu ikikutafuta haikupati. Anasema ninaumwa sana na moyo. Na uchungu. Na umwa sana. Hata siwezi kusikia. Yaani Mungu akiongea, kilichomkoroga ni yale maono magumu aliyoongea, aliyokutana naye. Unapokutana na mambo magumu, yanazima data. Watu wengi wamepita mambo magumu,
yaliyoondoa kabisa Mungu kuongea na wao. Kwa sababu moyo ukishaharibiwa na kile ulichopitia, Mungu hawezi kukupata kwenye mtandao mpaka moyo umekaa sawa. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Huyu mtu alipita kwenye kitu ambacho kilimsumbua. Alikutana na mambo magumu kwenye ulimwengu wa roho. Anaamka moyo unauma. Anafika mahali hata Mungu akimsemesha asikii tena. Lakini nini kimesababisha kutokusikia? Moyo umepata shida. Moyo ukipata shida, sauti ya Mungu inaondoka kwako. Sauti ya Mungu itarudi baada ya moyo kukaa sawa. Ndio maana anasema nilindieni moyo, ndiko chemichemi zangu zote nimeweka. Chemichemi za sauti nimeweka huko. Vitu vingi sana vya kiroho vimekaa kwenye moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema moyo ni senta ya mahusiano na ni senta ya mawasiliano na Mungu. Anasema kwa sababu hiyo viuno vyangu vimejaa maumivu. Utungu umenishika kama utungu wa mwanamke azaae. Ninaumwa sana nisiweze kusikia. Nimefadhaishwa na hofu nisiweze kuona. Angalia. Moyo ulipopata shida, vitu viwili vilipata shida. Kuona na kusikia. Ukiona uoni tena rohoni, usikii tena rohoni, moyo wako umepata shida. Sijakwambia umefanya dhambi. Una mambo umekutana nayo yamekuvuruga. Yalipokuvuruga moyo ukapata shida. Moyo ulipopata shida, data zote zikazima. Kiasi ambacho Mungu akikutafuta upatikani. Bwana asifiwe. Mtu anapopita kwenye magumu yoyote, anapopita kwenye machungu yoyote, anapokutana na mambo yamemsukasuka. Ndio maana linda sana wakati ukipita kwenye majaribu, ili majaribu yasije yakazima vitu vyako vya ndani. Kwa sababu kazi moja wapo ya jaribu ni kuzima vitu vya ndani visifanye kazi. Ukiona mtu amepita jaribu na amemaliza jaribu bado kiroho yuko sawa, huyo mtu alikuwa makini sana saa akipita. Hivi ninaongea na mtu mmoja aliyoko katika uwanja huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Usiwe mtu wa kutunza uchungu kwa muda mrefu. Uchungu unakula vitu vya ndani. Haijalishi umekwazwa, haijalishi umeumizwa, haijalishi umefiwa, hayo yakishapita, sema Bwana ninaomba niondolee ili niweze kutunza kile cha kiroho kilichoko ndani yangu. Wewe nikwambie, ukikutana na mabaya, ukiendelea kuyashikilia, hayabadiliki kuwa mabaya. Yametokea mabaya, yameshatokea, yaache mabaya, endelea na moyo wako ukiwa salama pamoja na Bwana. Hivi kuna mtu mmoja nimeongea naye. Umekutana na watu wamekusema, wacha waseme. Hata kama wamekusema kwa level gani, wacha waseme. Usiendelee kushikilia hayo maneno, maana ukishikilia ni sumu ya kutafuna vitu vya ndani. Ukifiwa ukimaliza kulia, fika mahali mwambie Mungu ondoe msiba. Kuna watu wana msiba miezi mitatu, wana msiba wa mwaka. Wewe nikwambie, marehemu akishakufa arudigi. Hata mimi hapa nimefiwa na mamangu. Nifiwaka na mama. Lakini najua mtu akishakufa, amekufa, nikiendelea kuhuzunika simrudishi. Hebu nipunge mkono kama kuna mtu naongea naye. Jambo lolote likishapita, limepita. Usiendelee kubeba linakula vingine vya maana. Sababu ya shetani kuleta vya kuleta, anawinda moyo. Na aliwindi moyo kwa namna ya kawaida. Analinda vile vitu vya thamani Mungu alivyoweka. Moja wapo ya kitu anacholinda, anachowinda ni network. Ili azime data. Ili Mungu akikutafuta asikupate. Mzalimie jirani yako, mwambie bado unasikia sauti kama zamani. Mwambie Mungu hajabadilika, mwambie ni wewe umebadilika. Yaani jamani, nilikuwa nikilala naota ndoto karibia 10. Mungu bado mtandao huko vile vile. Kule mbinguni hawajazima data. Lakini simu yako imezima. Tunaenda kuiwasha wiki kwa jina la Yesu. Ili zote zirudi kama kwanza, zirudi kama kwanza. Zirudi kama kwanza na kuzidi.
lakini nachotaka nikuombe, ondoa uchungu, chochote ulichopita nacho, hebu kiondoe kwenye moyo wako. Usiache moyo wako katawaliwa na uchungu. Uchungu huo unatafuna vitu vingi ndani. Uchungu ni sumu mbaya, inakutafuna kiroho na ujui. Ndio maana ukikutana navyo dakika chache, badilika, rudi kawaida, rudi kawaida, ili kulinda vya kiroho. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye, msalimie mwenzako, mwambie linda sana rohoni, mwambie jiepushe na vitu vya kukwaza. Makwazo hayana budi kuja, lakini hatutayapa nafasi. Makwazo yakitokea kaskazini tunayazima, yakitokea kusini tunayazima, yakitokea kulia tunayazima, yakitokea kushoto tunayazima, maana tunatunza safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo penye umuhimu wa dirii ya haki na ngao ya imani, kuzima mishale yote ya moto ya yule mofu anayoiachilia. Ikija kama inataka kupiga moyo ili moyo usambaratike, inakutana na dirii ya haki, inadunda. Inakutana na ngao ya imani, inadunda. Shetani akifikiri amekumaliza, anakuona uko salama kama jana, kama vile hujapatwa na chochote. Akisema nimeharibu moyo wako, anakuta moyo wako network ndio zinasoma, tena sio kawaida. Mzalimu mwenza kumwambia acha kumwanikia shetani moyo. Simwekee shetani moyo, ataumaliza. Linda moyo wako. Vaa zile silaha za kujikinga, dirii ya haki. Silaha za jikinga, ngao ya imani. Linda wapo, linda. Zile ni silaha za kujilinda. Sio kama shetani ataleta furumai, lakini asikumalize. Sio kama shetani ataleta vya kuleta, lakini visikuweke mahali pabaya. Viende na vipiche, lakini vikuache salama. Salimia mwenzako, mwambie yote yaje yapiche, lakini yakuache salama. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya Ayubu. Shetani alitibua, akatibua vya kutibua, lakini vyote vilipita, vilimwacha Ayubu akiwa salama. Moyo wake haukuharibika, moyo wake haukunyimwa ibada, moyo wake haukuondolewa kwa Bwana. Aliondolewa kila kitu isipokuwa moyo wake ulibaki kwa Bwana. Ninaomba moyo wako ubaki kwa Bwana kwa jina la Yesu. Nimeongea na mtu mmoja nafikiri. Nilikuwa nakusalimia, njoo hapa mbele tuombe. Nina siku nane za kukusemesha. Karibu hapa mbele. Inawezekana kuna watu data zimezima, tukamwombe Mungu angalau zirejee kidogo. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe Jesus. Sogea tu, sogea tu. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Kama umenisikia, wenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Wenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe Bwana wakuabudiwa, ni wewe.
Moyo wako ni mahali pa muhimu sana kwa ajili ya wewe kutembea na Mungu. Moyo wako ni sehemu ya muhimu sana kwa ajili ya wewe kwenda mbinguni. Shetani akitaka kukuondolea mbingu, akuondolee mbingu kwa namna unavyoweza kuasa, ataleta vitu kwenye moyo wako vitakavyosababisha moyo wako utengane na Mungu. Ili moyo wako ukisha kutengana na Mungu, akupate vizuri sana kwenda jehanamu. Linda moyo wako kama unataka kuilinda mbingu. Linda moyo wako kama unataka kulinda uzima wa milele. Linda moyo wako kama unataka kumlinda Mungu kwenye maisha yako. Linda moyo wako kama unahitaji kutembea na Mungu na Mungu aongee na wewe, uisikie sauti yake. Linda moyo wako. Linda moyo wako ili kulinda mahusiano yako na Mungu. Linda moyo wako ili kulinda viwango vyako vya kiroho na Mungu. Linda moyo wako. Mungu anataka aende mbali na wewe. Mungu anataka kupeleke mbali kuliko mahali ulipo. Safari yako na Mungu imeanza. Mnaenda mbali sana, bado miaka mingi iko duniani yawe kutembea na Mungu. Linda moyo wako, msije mkafarakana njiani. Adui hawezi kukufarakanisha na Mungu mpaka amefarakanisha moyo wako na Mungu. Na vya kufikia moyo viko vingi sana. Vya kusumbua moyo viko vingi. Ninakuomba uwe mtu mwepesi wa kuachilia vitu. Usiwe mtu wa kushikilia vitu. Kwa sababu kwa kadri unavyovishikilia vitu moyoni, ndivyo vinavyokudestroy, ndivyo vinavyokuharibu, ndivyo vinavyozidi kuzima ile nuru ya Mungu ndani yako. Ndivyo vinavyozidi kukutenga na kukaa mbali na Mungu. Moyo wako ni mahali pa Mungu kukaa. Ni chumba cha siri cha Mungu na wewe. Ni chumba cha Mungu ili aweze kuhusiana na maisha yako. Ni mahali pa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ukiona uwepo wa Mungu umekauka kwako, kuna namna moyo wako haukukaa sawa. Biblia inasema macho ya Mungu hutembea huko na huko akitafuta mioyo iliyo kamili kuelekea kwake. Ndivyo Mambo ya Nyakati wa pili 16 inavyosema. Kama Mungu macho yake yako duniani yakitafuta mioyo iliyo kamili kuelekea kwake. Mungu ana watu wachache ambao mioyo yao imeelekea kwa ukamilifu kwake. Kaza moyo wako kumuelekea Bwana. Kaza moyo wako kumpenda Bwana. Bila kujali maisha haya. Maisha haya ni ya kitambo, yasikusumbue. Yaliyoko duniani yasije yakaiba moyo wako. Weka moyo wako imara kwa Bwana. Inawezekana moyo wako na majeraha. Hakuna mtu asiyekutana na vya kukutana navyo.
katika dunia hii hatuwezi kukaa bila kukutana na vitu. Lakini moyo wako usitunze uchungu. Kuna vitu vya kiroho vinakufa. Kuna vitu vya kiroho vinazima. Kuna vitu vya kiroho haviwezi kuendelea. Ndio maana shetani amepanga majaribu kama matofali mbele yako. Lengo haukamate moyo. Lengo akuondoe kwa Mungu. Lengo akukatie mawasiliano na Mungu. Akuondoe kwenye kile kiwango ambacho ulikuwa unatembelea. Hebu rudi kwenye vile viwango ulivyokuwa navyo. Unakumbuka viwango ulivyokuwa unatembea navyo? Je, bado uko kwenye viwango vile? Au uko tu kwa sababu tayari ni mwana wa Mungu unatembea kwa mazoea? Chunguza moyo wako kama uko salama. Chunguza moyo wako kama uko vile Mungu anavyotaka we. Adui akitaka kukuondoa kwa Mungu, hakuondoe kwa Mungu kwa namna ya kawaida. Lazima atengeneze vitu vya kusukasuka moyo. Lazima atengeneze vitu ambavyo vitafikia moyo wako, ili moyo wako ufike mahali upate shida. Na moyo wako ukishapata shida, ulimwengu wako wa roho umepata shida tayari. Hebu inua mikono yako. Nikamsihi Mungu jambo moja. Hebu sema, Bwana Yesu, uchunguzaye mioyo ni wewe. Unaujua moyo wangu kuliko mtu yoyote. Hata yule wa karibu na mimi sana hanijui nilivyo. Ajui moyo wangu ulivyo. Nataka nikwambia, hakuna mtu anayejua moyo wako. Mume wako haujui, wala mke wako. Wazazi wako hawajui. Wala hujui moyo wa watoto. Anayejua moyo wa mwanadamu ni Mungu peke yake. Moyo una vitu vingi vya siri. Moyo una vitu vingi ambavyo mwanadamu hawezi kujua isipokuwa wewe mwenye huo moyo pamoja na Mungu. Wacha Bwana akakuponye. Na yale ambayo yamkini uliyapitia, na ikawa sababu ya moyo wako kupata shida, na sauti ya Mungu ikakurudia tena, maono ya Mungu yakarudi kwako tena, yale maagizo Mungu aliyokuwa anapitisha kwako yakarudi tena, mbingu zikakufungukie tena, ulimwengu wa roho kawe wasi kama mwanzo. Lere mama sota Leri makusi. Rika parosi. Kula mtu amedondoka hapo katikati. Kaka lara babosi. Lora mandi. Ndoko beza. Mungu anajua unakopitia. Inawezekana wanadamu hawajui unachopita. Lakini Mungu anaona ulichopitia. Anaona na moyo wako ulivyo sasa. Anaona na maumivu ulionayo. Anaona moyo wako unavyovuja damu kwa yale uliopita nayo. Lakini moyo wako ni wa thamani mbinguni. Wacha Mungu akaganga hayo majeraha. Wacha Mungu akaganga hayo maumivu. Wacha Mungu akakuondolea hilo shina la uchungu ambalo limesababisha sauti ya Mungu imenyamaza kwako. Baba Mungu, ninakuomba, tembelea moyo wa huyu mama. Tembelea moyo wa huyu baba. Tembelea moyo wa wiki jana. Tembelea moyo wa huyu dada. Tembelea moyo wa huyu mtu. Umemtafuta uonge naye mambo makubwa. Una mambo makubwa ya kumshirikisha. Lakini kwa ajili ya moyo wake hapatikani. Sio kwamba hajaokoka, moyo wake. Sio kwamba sio mwana, lakini moyo. Umekutana na mambo mengi, umesukwasukwa. Umepigika. Una maumivu ambayo huwezi kufikia. Leo ikawe siku ya uponyaji wake. Leo ikawe siku ya kugangwa kwake. Bwana, unawaganga waliovunjika moyo. Ninaomba wale wote waliovunjika moyo, Baba, matibabu yake yakadhihirishwe. Tibu mioyo ya watoto wako, Bwana. Tibu mioyo yao. Ondoa yale maumivu ya moyo. Ondoa yale maumivu ya moyo
ambaye amesababisha awe mbali na wewe. Baba, ninaomba msogeze tena, maana unampenda, unataka kujifunua kwake, lakini moyo wako umekuweka mbali. Malalala babushi lelelelele mama sutu shikimalose. Baba, ninaomba ile roho iponyayo ikange mioyo ya watoto wako. Naomba ule utukufu wako ukarudi kwenye mioyo yao. Ninaomba ile neema kuu ikawarudie tena, kile kipindi cha ukame walichopita nacho kikawe basi, mvua ya neema ikawanyeshe. Wakaone kububujika kama mwanzo, wakaone wivu wako kama walivyokuwa mwanzo, wakasikia ukaribu na wewe, wakasikia wamevutwa kama mwanzo. Ramamamama shete ndelelele bos my Lord shikimayesa ndelelele ndelelele bos makuri ya maseta. Roho Bwana yuko juu yako, neema ya Bwana yuko juu yako, Roho Bwana yuko juu yako, anautamani moyo wako. Bwana anakiuna moyo wako. Moyo wako ni mahali pa muhimu sana kwa ajili yake na wewe. Makindo ndandish lume mindama shikila boshi. Ulikuwa unamsikia Mungu, sauti ya Mungu irudi kwako tena. Ulikuwa mtu wa maono, maono ya Mungu yarudi kwako tena. Ule mtandao wa kiroho uliozimwa kwako ukapate kuinuka tena ukawe wazi. Adui anaelewa wewe ni hatari kiasi gani. Anaelewa wewe ni hatari kiasi gani. Ndio maana anashindana na wewe. Ndio maana amepanga hayo mbele yako. Usikate tamaa. Usichoke wewe shujaa. Mungu yuko upande wako. Inua moyo wako, changamka. Malindo sekesha pi shikamayanta. Wacha roho Bwana kukumbatie dakika chache hizi. Wacha uwepo wake kukumbatie dakika chache hizi. Wacha usikie lile joto la Roho Mtakatifu dakika chache hizi. Wacha ufeel uwepo wake. Wacha neema yake ikajifunue kwako. Wacha Mungu akajifunue. Akakwambia mwanangu nipo. Moyo wako ni mahali pako pasa. Ni mahali pangu pa thamani. Mungu anautamani moyo wako. Madhabahu za watu wengi zinashindwa kubeba kile cha kiroho walichotakiwa kubebeshwa. Bwana ainue hiyo madhabahu. Bwana aimarishe hiyo madhabahu ya moyo. Mandule zekiki mayushiti ndiki kikosokota rema maso kekeki malomo sete. Kisikia kuomba ibomba dakika chache. Kuna kitu Mungu anaweka cha kuamsha moyo wako tena kwa ajili yake. Kuna kitu Mungu anafanya kiisha nafsi yako tena kwa ajili yake. Kuna watu Mungu anatamani awe karibu nao sana. Anataka kuvute karibu kati ya wale wamkaribiao, lakini moyo wako unamata. Lelelelele Musa. Baba, ninaomba kumbatia hii mioyo. Kumbatia hii mioyo. Kumbatia moyo wa yule mama. Rudisha ile ibada na wewe aliyokuwa nayo. Alikuwa ni mtu wa ibada. Alikuwa ni mtu wa ibada. Rudisha vile vitu vya thamani ambavyo vitu hivi vile viliondoka.
na sasa ni kama amekuwa mtu wa kawaida. Rudisha muondole ule ukawaida uliyoingia ndani yake. Lelelele mosha tatata. Dika papa ushati sana. Miri kama mando. Zekikiki kama luse. Mungu akakufanyia jambo jipya. Akakuumbia moyo mpya. Na roho mpya ndani yako. Ukawa chombo kipya mkononi mwake tena. Oh, roho Bwana akakufanya mpya. Akakufanya mtu mwingine. Akakufanya mtu mpya wa tofauti. Hebu sema asante Bwana Yesu. Ukiwa umefunika macho, ukiwa umeshusha mikono yako. Niongee na mtu mmoja anayehitaji kuokoka, anayehitaji kumpa Yesu Kristo maisha. Wewe ambaye uko mahali hapa, umesikia neno hili. Na unajua kabisa Yesu hayuko moyoni mwako. Yesu hayuko moyoni mwako. Yesu anaingia moyoni saa unapotubu na kuokoka. Moyo wako ni makao ya Yesu pale unapookoka. Kama unasema mhubiri, nimetambua moyo wangu hauna Yesu. Ninaenda kanisani ni kweli. Ninafanya kila kitu kanisani ni kweli. Lakini sijawahi kumpa Yesu moyo ili aingie. Na unasema leo mhubiri, nahitaji kumpa Yesu moyo wangu aingie. Nahitaji Yesu anitawale kwa upya moyo wangu. Nahitaji moyo wangu uwe mahali pa heshima ya Yesu. Na unasema mhubiri niombee. Ninahitaji kutengeneza na Bwana wangu. Inua mkono wako popote ulipo. Inua mkono wako juu bila kujali mtu aliye karibu na wewe. Swala la kwenda mbinguni ni la kwako mwenyewe. Inua mkono kabisa niombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa mikono hii. Ninakushukuru. Hii ni mikono ambayo ndani yao wana kiu ya kukukaribisha uwe Bwana wa mioyo yao ili uwe Bwana wa roho zao pia. Ninaomba uwape ujasiri mwingine katika jina la Yesu. Hebu ninaomba sogea hapa mbele. Wewe ulioko kule mbali sasa sogea hapa mbele. Sogea tu niombe na wewe. Wewe uliye karibu na mtu aliyenao mkono mpe kampani aje. Sogea tu. Unajua ukiinua mkono usisogee, bado utakuwa hujafanya kitu. Na wakati ukiwa mbele za Mungu, usiangalie ni nani anaangalia nini. Wewe ni ndo unayejua mahusiano yako na Mungu. Sogea mbele kabisa. Mlioko hapa karibu hapa, naomba kama mmeokoka rudidi nyuma ili wale wanaookoka waje mbele. Sogeeni mbele, sogea mbele. Nyie mnaokuja kuokoka, mnaokuja kutengeneza maisha yenu na Bwana. Sogea mbele kabisa. Ndio, sogea mbele kabisa. Sogea. Asante. Asante. Hata kama uliokoka ukaacha njia mahali, njoo tengeneza na Bwana kwa ajili ya kurudisha mahusiano yako. Uliyefika hapa mbele, inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu kabisa. Nikaombe na wewe. Hebu sema Bwana Yesu, nimeisikia sauti yako. Hata kama wengine hawajasikia, lakini mimi nimeisikia. Nimeielewa. Na nimekuja kwako. Ninaomba toba. Ninaomba unisamehe. Samehe dhambi zangu. Samehe makosa yangu. Ee Bwana, damu yako inisafishe. Inioshe. Siku ya leo ninatubu. Ninaomba unifutie maovu yangu yote na hatia zangu zote. Ee Bwana, ninafungua moyo wangu. Karibu ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu chako cha uzima. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kuniokoa. Nipe neema nisirudi nyuma. Nipe neema ya kudumu pamoja nawe
mpaka uzima wa milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe moyo wa kukupenda, nipe moyo wa kukutafuta, nipe moyo wa kukuandama, nijalie neema hiyo, kisiwepo cha kuniondoa kwako, dhambi isiniondoe kwako, dunia isiniondoe kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya wokovu mkuu namna hii ulioingia ndani yao. Ninaomba mioyo yao ikawe madhabahu yako, ikawe nyumba mahali unapokwenda kukaa sasa, mahali ambapo utajifunua kutoka hapo, mahali ambapo watakusikia kutoka hapo. E Bwana, ninaomba ukawaimarishe hatua zao, kisiwepo cha kuwaondoa kwako. Nimewakabidhi kwako, wewe uliye mchungaji mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kanisa tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana asifiwe. Wewe ambao umeokoka.